Mimi ni Paul Ndung’u kutoka Mai Mahiu na mimi ni mshindi na kampuni ya Odibets na mimi ndio mshindi wa milioni 20. Odibets nilijua kwa kuichambua chambua kwenye simu na kusikia sifa zake na watu wa huwa wanacheza na wanakula pesa ndio nikajiunga nao. Nilisikia nimefurahia sana kwa kuona mimi ndio mshindi wa na nikapongeza hiyo kampuni sana ya ya Odibets. Ninafurahia sana, ni shangwe kubwa kutoka kwangu kwa maana mzee ameshinda. Hizo pesa nimeipangia ninunue mashamba na mali ninaweza nijenge na watoto wangu wasome vizuri. Kuanzia leo unaitwa millionaire Paul Ndung’u. Ndio. Congratulations. Na hata wale wanacheza waendelee kucheza hata watapata. Remember, you could be also the next winner. Keep playing with Odibets. Tunakuja mtaa wako next.